Wenyewe si Wiper. Thank you. Yani hata Gen Z wamesikika kusema wipe them out. Wipe them out. Yes. Wipe them out. Makora, wipe them out. This is a time to wipe out corruption. But we are also going to do very serious rebranding of this movement. This is front. This is a movement, Wanakoki. So never anybody should, mtu akisema Wiper Party is just, apana, this is time for real change. This is me. I've just finished welcoming you. And I want to tell you that these times are very interesting, they're very trying. Ni wakati mwingine wa kuleta finance bill 2025. Ikiwa ni ile mambo ya zakayo na ushuru, bado tutayangusha. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Because hatuwezi kukuza uchumi kwa kuleta kodi baada ya kodi nyingine. Na sisi tumesema wazi, kwa mfano that thing they call affordable housing fund, hiyo ni ukora mtupu. We shall throw it out under executive order na hospital tukampata MCA kutoka Wajir. Ati kwa sababu according to him alitofautiana na budget proposals ya gavana, anakuwa abducted for more than 3 months. The culture of abduction is actually even cowardly. Kwa nini usipezi watu wapeleke kwa mahakama? Ya nini waweke kwa mdani ya kwa masubaru? So you are joining a movement at a time when we are expecting you. No kusema, mimi sasa nimeingia mwanachama na ngojea kunipatiwe tiketi. By the way, Mheshimiwa Koki, we said umekuwa life member, we are the life member. Lakini tiketi is not automatic. Unajua hiyo? Tunasema is going to be open nomination. Because we don't want mheshimiwa mwingine sasa mimi tikiti imepeanwa. Hakuna mtu atasikika akisema tikiti ya Wiper ilipeanwa. Ukisikia mtu kama huyo, report him to the nearest police station. Because atakuwa akiongea uongo mtupu. Because when that time comes, watu wanasema, mimi tayari niko na tikiti yangu. I have my certificate. Anasema, I have my certificate kwa mfuko yangu. Hiyo haitasikika kwa this movement. We must allow a situation kwamba wananchi watatupatia the most popular candidate. Ndio tumenyana nao. Having told you that, we're also working on strong coalition. Mfano wa ile Kibaki, in fact Kenyans are saying 2027 or is it 2026 by the way. Kenda kunasema 2027, kumbe uchaguzi ni next year. Because kuna wakili anaitwa Willie. He has argued very strongly about election during the 5th year. So this is a matter that we should have an interpretation or an opinion of the Supreme Court. Wakisema election in next year, bas, kiumane. We are ready. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Asanteni. Lazima. Kuna wengine wanataka kuvalishwa kofia kama wakili Ndegu na MPs. Yeah. And we can do that, but why are you interrupting my speech? Sorry, I thought you finished. Yeah. Yani wewe unataka niwache kuongea sasa? I'm sorry. I'm going you're fired. She's a deputy. I also recognize Joyce Wangui. This lady is doing incredible work. When I say that the CDF was taken out, yani aliuawa. Wengine sijui wanapiga kelele Kalonzo ende athibitishe maneno kwa DCI. DCI anaitwa Amin ama anaitwa nani? Mwambie nitumie summon sahi. Tuende kule na Kenya nzima kwa miguu na Gen Z wote, because what I was saying, and will ask several basic questions. Sio kazi ya CDF kutumwa aende aka-inspect a primary school. And I want also to say, wale watu wanachungwa Kenya hii
kwa njia tofauti na ya hali ya juu. Namba moja ni Commander in Chief, who is William Ruto himself. Na number 2 ni Chief of the Defense Forces. You don't play with those people. Yes. Because kuleta ndege ya Chief of Defense Forces down is not only negligence, but criminal negligence. You cannot give any excuse for that. So I still demand independent commission of inquiry to know what exactly happened kwa General Ogolla. Wangapi wananiunga mkono? Everyone. Maybe they were thinking hiyo itaisha. General Ogolla, it's on record kwamba yeye kuna watu waliapa kumtoa because he did his duty as a member of the National Security Council. Remember, I used to be the deputy or the vice chairman of the National Security Council when I was the vice president under Kibaki. Na inchi ilienda vizuri. That is when we took the decision to follow wale walichukua watu wetu kutoka Lamu. We said the doctrine of active pursuit is internationally accepted. That's how we went to Somalia. That's how we went.